नहीं ना मम्मी, Honestly, naona kama tunaweza kuwa the happy couple we once were. Like, najua nili mess up sana Tito, but siwezi mind tukipeana second chance hivi. At least tunaweza kuwa tu happy pamoja again. Thanks sana. Lakini hizi chikia hapo hivyo kwa mabest hapo yenye inaweza. So yuko Koreana hapa na pale, ukiwa na ngori mimi nakuwa mtru, unaona? Hapo tuko tu sawa. Kina provoke mapenzi. Wenye inaingia ngumu. Kwa hivyo around 2, sawa. So.